Nini umeokoka? Kweli. Kanisa hili ni gani? Lile inakuaga ya wokovu. Ya wokovu? Tunaendaga hivi. Kwa nini hamwendagi kanisa? Tunaendaga. Kwa nini hamwendagi hospitali? Sisi hatuendagi. Kwa nini? Sisi tunaombewagwa. Mnaombewa? Eh. Sasa si mnaombewa alafu mnakufa. Kwa nini hamumsende hospitali? Sisi hatukufagi tunaombwa. Tunaombewa na Mungu. Mnaombewa na Mungu? Eh. Sasa ni wakule kule juu hivi. Nikienda tukienda. Na sasa anaitwaje? Anaitwa Amos. Anaitwa Amos. Lakini wewe utakunywa dawa, si ndio? Si Mungu anakataa mtu akusema uongo, wewe utakunywa, si ndio? Kanisani mnaambia uongo mseme uongo? Sisi hatuambiagi ni huyu alinipatia. Mimi sikukupatia, nilikupatia wapi? Tulikuwa darasani alafu katupatia jamani. Mimi sikukuja kwa darasa yenu. Ulije jamani ukweli. Sasa umeshajikojolea? Kwa nini? Nasikia atakunya. Atikunya.